hapo nyumbani sa. Napenda kuchukua nafasi hii kusema vitu tatu. Ya kwanza, vile tunajua ya kwamba wananchi wa sehemu hii ni wanakusa miwa. Na najua kuna vyakula vingine kama mahindi na chakula zingine ambazo wanazikuza. Kumekuwa na shida ya kilo kwa sababu kumekuwa na shida kati ya factory na wananchi kwa sababu ya kilo. Na sisi kama serikali ya county tumechukua hiyo hatua. Nimenunua kilo ya milioni 12 ambayo iko tayari saa hii. Pamoja na shamba ambayo hawana iko check hapa. Ili kulete uhusiano mwema kati ya wananchi wakulima na factory. Kwa sababu kama county government tunataka sana kulete wawekezaji. We want to bring investors to this county. Najua pia kuna privatization inaendelea. Kama Sony Sugar Factory, county government ya Narok ambayo mimi naongoza ni stakeholder kubwa kwa sababu kuna wakulima wengi wa county yetu ambayo wanapeleka miwa katika Sony Sugar Factory. Na sasa serikali ya county vile tunakaa hapa, serikali ya county na national government tunaendelea kuongea ili kuona ya kwamba hiyo privatization county government ihusishwe, wakulima wahusishwe, because we are stakeholders. Lakini hiyo discussion na conversation inaendelea.